Dziękuję. Maji yalikuwa kwenye kisima hivi. Alafu mkao anafanya hivi. Kule sawa za kulia. Ah. Taenda hapa ba. Hai. Mpaka pe na. Hii na hii hapo. Kabala. Bala hiyo. Kuna sehemu tumeona kanga. Kanga mnawafahamu? Nimeona sio kule mbele. Huko sijamuona. Hata tatizo tulikuwa tuna maomba. Sasa bila maomba. Hawezi kuamka. Ya, mala bitapo ikizi. Mala. Vashinoka tete ya. Yeah.